Yanayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameombwa kwamba akubali kuweka silaha chini katika upande wa bahari Nyeusi, yani Black Sea, ili Ukraine waweze kupitisha ngano zao na kwenda kuuza duniani. Wamekubali ombi hilo, lakini na wao wana mapendekezo. Warusi sasa hivi wao ndio wanaongoza katika hii vita. Wao ndio washindi. Wao ndio wanaochukua maeneo na Ukraine wanashindwa kumtoa Mrusi. Kwa hiyo wao ndio wameshika mpini. Kwa hiyo katika swala lolote lile wataloombwa wafanye, lazima nao watoe mapendekezo yao wanayoyataka. Yakitimizwa ndio wanakubali. Yasipotimizwa wanaendelea kupambana, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio wanaopata faida. Kwa hiyo inasemekana moja ya vitu ambao Warusi wametaka ni kwamba endapo watawaachia wa Ukraine waanze kufanya biashara katika bahari Nyeusi, basi na wao wanataka waondolee vikwazo katika sekta ya mabenki, lakini pia katika sekta ya biashara yao ya chakula na mbolea. Kwa hiyo wazalishaji wao chakula, wauzaji wao chakula nje ya nchi, yale makampuni ambayo yanahusika na kufanya biashara, yani kwa kifupi ni yale makampuni yanayofanya biashara ya chakula ya Warusi, yaachiwe afanye biashara, lakini pia yaweze kuwa na uhuru wa kutumia system za kibenki bila vikwazo kama ambavyo walivyowekewa kuanzia mwaka 2022. Kwa hivyo ndivyo Mrusi anavyotaka. Kwa hiyo inasemekana Trump ameujiwa, akaulizwa je, yokali Trump anaelekea kabisa kwamba wako tayari kukubali hayo ambao anayataka Mrusi. Kutokana kwamba hawana jinsi. Ni lazima wakubaliane ili Mrusi aweze kufuatisha kile ambacho wanakihitaji wao. Kwa nini Donald Trump anakubali kirahisi mambo mengi ambayo Putin anayataka? Ni kwa sababu Donald Trump aliahidi kwamba ataimaliza vita ya Ukraine na Urusi haraka sana atakapoingia madarakani. Ni moja ya ahadi aliyokuwa akiwapa wapiga kura wake pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo sasa hivi kilichoko mbele ya Donald Trump ni kuweza kuimaliza hii vita. Habari za Warusi watataka nini, atakuwa yuko tayari kutoa wanachotaka ili mradi hii vita iishe. Na sasa hivi kama nilivyosema, Mrusi ndo ambaye ameshika mpini, yeye ndo anaongoza katika hii vita. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Donald Trump atafanya mambo mengi sana ambao Warusi wanataka, kutokana na kwamba wale ndio washindi sasa hivi. Kwa atakubaliana na wao kwenye mambo mengi ili wakubali kuweka silaha chini na kumaliza vita. Kwa sababu hakuna jinsi zaidi ya kukubaliana na yale ambao wanayataka. Na kama nilivyosema, Mrusi ndo anaongoza. Kwa hiyo Mrusi yeye atakuwa yuko tayari kuendelea na vita hata kama ni muda mrefu zaidi. Kwa hiyo Trump hana jinsi. Akitaka kuimaliza hii vita haraka, inabidi akubaliane na yale ambao wa Ukraine, Warusi wanayataka kwa sasa. Na hii ni pigo kubwa sana kwa Ukraine. Sababu hapo mwanzo Ukraine aliahidiwa atasaidiwa kwa hali na mali. Kwa hiyo Ukraine alifahamu kwamba itakapofika mwisho ni wazi kabisa kutakuwa kuna mawili, either atakuwa kakomboa miji yake yote, atakuwa kasaidiwa kukomboa miji yake yote, na hii ndio ilikuwa yao kuu kwamba atafanikiwa, kwa sababu ni nchi nyingi sana ziliungana. Nchi karibu 31 za NATO ziliungana na vikwazo vilikuwa ni vingi sana. Urusi ndio nchi inayoongoza kwa kukiwa vikwazo vingi duniani nafikiri kwa sasa. Kwa hiyo ni vikwazo viliwekwa vingi sana kuizidi hata Iran, kuizidi Korea ya Kaskazini. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni wazi kabisa kwamba wa Ukraine walikuwa wanaamini kabisa kwamba Mrusi ataweka silaha chini kuanzia mwaka pengine 2022. Lakini ameendelea kupigana mpaka sasa na bado anaendelea kutaka kuendelea kupigana na bado anaendelea kuchukua maeneo. Kwa hiyo hii imekuwa ni simanzi sana kwa Ukraine, kwa sababu mwisho haya yote Mrusi ndio atapata mengi ambao anayataka. Na kwa ambao wanafahamu historia za mambo ya vita, nafikiri watakuwa wanafahamu kwamba katika vita utakapopigana na nchi yote ile ambayo ni superpower, mara nyingi ni kwamba utapoteza. Hivi ndivyo inavyokuwa. Hata wakikaa katika mikataba, kuandika mikataba, mara nyingi asiye na nguvu atalaliwa. Hivi ndivyo inavyokuwa katika vita nyingi. Kwa hiyo na hapa sasa hivi ndivyo itakavyokuwa. Na hivi ndivyo hizi nchi kubwa tunazoziona leo ni superpowers ndivyo zilivyoweza kupata ardhi walizonazo leo na kuweza kujitengeneza kuwa superpowers. Tukiangalia historia ya Marekani ana ardhi kubwa sana na majimbo 50. Na tukiangalia ameyapataje yale majimbo. Wakati wa Marekani wapata uhuru walikuwa na majimbo kama 13 tu. Kwa mengine wameyapataje? Ilikuwa ni kwa vita.
Wamarekani waliingia vitani na Mexico miaka 1800 na walifanikiwa katika ile vita kuondoka na miji mingi ya Mexico, karibu miji 10 ya Mexico wanayo mikononi mwao. Umeona Lakini pia jimbo la Texas na lenyewe hivyo hivyo. Lakini pia Hawaii na yenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo walijiongezea ardhi na ardhi zenye utajiri. Umeona, japo na nyingine walinunua kama Alaska, walinunua kwa Warusi. Umeona, lakini na leo pia imewaongezea utajiri sana, hasa wa gesi pamoja na madini. Tukiwaangalia Wajapani wanasifika leo hii kwa kuwa na ni Wajapani wenye viwanda na nini, wana uwezo kipesa na kila kitu. Lakini hawa ni watu ambao watengeneza superpower kupitia kuchukua maeneo mengi sana katika bara la Asia. Walichukua maeneo mengi sana mpaka maeneo ya Wachina walikuwa wamechukua. Lakini bahati nzuri walipopigwa katika vita kuu ya pili ya dunia, wakaweza kusainishwa mkataba kama nilivyosema, mwenye nguvu katika vita lazima atamlalia yule asiye na nguvu. Kwa hiyo Japani alipopigwa mwaka 45 alikubali kuachia maeneo ya watu walioyachukua. Na siku zote yule atakayepigwa ataachia maeneo na wale walioshinda watachukua maeneo mengine zaidi. Hivi ndivyo historia za vita zilivyo. Mchina naye anao maeneo ambao aliyechukua kutoka kwa watu, mfano jimbo la Tibet. Tibet ilikuwa ni jimbo ambalo linajitegemea wakiwa na kiongozi wao Dalai Lama, lakini sasa hivi Tibet iko ndani ya China. Tena walipigana haswa, lakini sasa hivi wameshindwa na Tibet iko ndani ya China. Kwa hiyo hivi ndivyo hizi superpowers zilivyojengeka. Warusi nao ndio hivyo hivyo. Warusi wamechukua maeneo mengi sana toka hata Marekani haijapata uhuru. Warusi tayari, yani hata Marekani kwenyewe Warusi waliitawala baadhi ya maeneo ya Marekani. Mfano jimbo la California lile la Marekani, Mrusi naye alitawala baadhi ya maeneo ya pale California, alitawala maeneo mengi kule Amerika ya Kaskazini, lakini pia alitawala maeneo mengi Ulaya. Na ardhi nyingine amebaki nazo mpaka leo na zimemfanya akawa na ardhi kubwa. Urusi ndio nchi yenye ardhi kubwa kuliko nchi zote duniani. Kwa hivi ndivyo hizi nchi ambazo zinakuaga zinaongeza ardhi, na sasa anazidi kuongeza ardhi pale Ukraine, na mwisho wa mazungumzo ya kumaliza hii vita ni lazima atabaki na hizo ardhi, kwa sababu hata Donald Trump na yeye kashasema kwamba Mrusi ni lazima atabaki na hizo ardhi, kwa sababu kashazipigania sana, kwa sababu anafahamu kwamba hivi ndivyo ambavyo inakuaga siku zote katika historia za vita nyingi duniani. Endapo Mrusi atakubaliwa haya ambayo anayataka juu ya kuondolewa vikwazo, atafaidika, ndiyo atafaidika zaidi, kwa sababu licha ya kwamba yuko vitani na licha ya kwamba aliwekewa vikwazo vingi, lakini bado alikuwa anaendesha uchumi wake kama kawaida. Na kilichokuwa kinashangaza watu ni kwamba uchumi wake pia ulikuwa unapanda. Kwa hiyo kuondolewa vikwazo itakuwa ni faida zaidi kwake. Kwa Ukraine, je, ni faida? Ndiyo, kwa Ukraine pia itakuwa ni faida. Kwa sababu kwa muda mrefu Ukraine uchumi umesimama. Hawafanyi biashara, wanategemea misaada, na ni misaada mikopo. Unasaidia, unapewa pesa ambazo baadaye itabidi waje wazilipe. Kwa wanazidi kuingia katika madeni ili waweze kuzungusha uchumi wao. Kwa hiyo uchumi umesimama. Kwa hiyo watakapoachiwa na kuanza kufanya biashara, itawasaidia angalau kuanza sasa kuzungusha uchumi wao. Lakini sasa atakayefaidika zaidi atakuwa ni Mrusi, kwa sababu yeye katika ardhi yake hakuna maafa makubwa yaliyotokea zaidi ya maafa madogo madogo. Lakini katika ardhi ya Ukraine kuna mengi sana ya kufanya. Majengo yameharibiwa, watu wamekufa, kazi zimesimama hivi na hivyo. Ukraine anachokifanya sasa hivi, akiachiwa Bahari Nyeusi ili apitishe ngano yake, atakachokifanya huwa anauza ngano, anauza mafuta yale yanaitwa mafuta ya alizeti yale, umeona Sasa atakachokifanya Ukraine sasa hivi ni kuweza zile bidhaa ambazo tayari walikuwa wameshazivuna na kuziandaa kwa ajili ya kuuza zikawa zimekaa tu, hizo ndio watakazoziuza. Lakini katika swala zima uzalishaji, sijui kama bado wanaendelea kuzalisha, kutokana na kwamba maeneo mengi ambayo anachukua Mrusi ndio yale ambao Ukraine walikuwa wanayatumia katika kulima ngano. Kwa hiyo kama ni uzalishaji utakuwa mfanya uzalishaji mdogo sana. Lakini kama hivyo tunaona nchi iko vitani. Kwa sijui kama wataendelea bado wanazalisha vitu. Na kama wanazalisha si kwa wingi kama ule waliokuwa wanazalisha hapo mwanzo, kutokana na kwamba sasa hivi hawana ardhi zile ambazo walikuwa nazo hapo mwanzo. Kwa hiyo haya yote ni faida kwa Ukraine, lakini faida zaidi kwa Mrusi. Jina langu ni Rachel Robin na hii ni Rachel Robin Online TV. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zangu kama hivi.